hii ni kama familia. Yani huyu ni mtu mmoja, wa pili, wa tatu, ukihesabu vyote jumla viko 10. Kwa hiyo unapoona hivi ni nembo ambayo inamaanisha kwamba ile kauli mbiu aliyosema huyu mheshimiwa Patrick Peito kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja. Maana yake kama hii familia wamekusanyika sehemu moja na wanasali pamoja, hata kama kuna shida huko ndani, kuna matatizo, wanaombeana, wanamuomba mama yetu Bikira Maria tuombee kwa mwanae Yesu Kristo, wanaomba kupitia maombezi ya watakatifu mbalimbali, na zile shida Mungu anafanya zinaondoka. Ndio maana tunakuwa pamoja.